club. Robot alipati hati? Hata sina. Hai. Hati yaona? Sinipego tu. Okay, kaa tu. Hei. Nataka niyo. Sawa. Kwa mpua imopata. Maraji. Hei. Mama bwana, kazi. Kazi gani? Jinga mjinga sindwe. Wacha wewe ndo atakubebea ni shida nyiko nani. Shida yako ndo atakula hata ingani nuna kuyavira. Hata ingani yake ya Mungu tu. Ndio tuwe msimchupa comedian. Yule kuyavira ingani. Shida laba nayo. Ha hange ende ni sasa lakini shida laba nayo. Kana onda shortcut. Roda. Alaka. Yoi, Maraji. Ano tahasi. Unacheka nini? Ngoja kwanza. Sini wewe nikuambia juzi nipatie lift ya kwenda Mrumboka Kataa. Sasa inalalisha pikipiki. Kwanza nikune nilio unataka. Wenda mchupa. Sasa inatokea wapi? Wewe rena. Inatokea wapi? Wenyero honye ndiye. Bwana. Saki bwana, ona. Kama tu uko na shida ya msingi. Sikia, wewe mchupa. Mchupa. Songa tu baka uko na shilingi 50, mafuta imeisha. Bubuka. Bubuka. Mchupa. Ambere kan fwa roho magalo yange. Ane kola ngori. Maraji zimewe. Juice sano. Sino ambere juice ana hakana kali kabiro kali nyama kwote no inusu. No lamzo aho nyama mchupa huko wa muruba kabo. Ndaba tiyari mara kula magombe otudie muruma. Ngangana na kali yako bwana. Mchupa. Ndite. Take any of it. You don't mean a bongo for our duty. This is my turn on duty. Like when she can be in your shida, Kwanza, you can be in the part. Yokosema, Shidagani, other Sikwana, Wilmus Channel, whoever Mohana, who will wear it. Ramana and Hadiako, Ramana Hadiako. Basi and Yakata Bakari, who cook a pump. I am a manical and your shorty. I want a mucho. Sawa, upana mwenyeo kwenye bandu. Wena, mwenyeo kwenye bandu. Wena, mwenyeo kwenye bandu. Sawa. Kwa kwenye bandu.